Don't compare stupid things with fucking shit. Sio kama unanielewa. Naondoka. Kaka bwana tufikishane pabaya bwana. Mimi siwezi kukubali wewe uharibikiwe. Wewe ukiharibikiwa na mimi nimeharibikiwa. Mimi yule siwezi kumuita wifi hata mara moja. Inawezekanaje hiyo? Kwa uzuri wako sijaona mimi kama wewe hapa duniani. My love, so kwamba nakusifia. Una uzuri wa asili mpenzi wangu. Una moyo ambao sijawahi kuona kwa wanawake wengine. Hakika nakupenda sana. Natamani angalau hiki kilichoanzishwa Mungu akakibariki. Naomba unikubalie uwe mke wangu. Nimekuelewa. Kweli unanipenda? Nakupenda Nyasa. Nakupenda pia. Natamani angalau tuingie ndani ya ndoa sasa. Maana maisha ya hivi hata Mwenyezi Mungu pia hapendi. Kutokana na upendo ambao ameuanzisha yeye, sisi tunatakiwa tutekeleze. Nyasa, nakupenda. Hata mimi pia nakupenda sana. Kweli? Kweli. Yaani natamani tuoane kabisa. Unachokisema ni sahihi mpenzi wangu. Moyo wangu unakuhitaji sana. Moyo wangu umekufa kwako. Wewe ni tofauti ya wanawake wengine. Hakuna anayekufikia mpenzi wangu. Kweli tuombe tu uzima na Mungu atujali, ila ipo siku tu tutakuwa yani mimi na mke. Naamini Mungu akitupatia watoto watakuwa na akili kama zako mpenzi wangu. Kweli? Kweli? Nitafurahi zaidi yako. Niambie ni kitu gani nikufanyie ili uamini kwamba nakupenda? Yani mimi cha kwanza. Yani mimi naomba tu twende tu moja kwa moja kwenye familia yako. Ndio. Yani mimi ndo nitafurahi kwa maana wazazi ndo mambo yote. Kwa watatubariki na ndoa yetu tafunga. Ndoa shaka. Mimi nimekupenda wewe. Kweli? Tutakuwa wote, nitafurahi sana. Usijali mpenzi wangu. Haya. Mwanzenu unashangaa kwa huyu mpenzi nilompata ni super. Mzuri mashallah. Kwa kama uko nyumbani. Nilikuwa naona wakati tunasubiri kufunga ndoa ni bora tunaishi hapa wote. Maana ngoja naumiza matumbo. Ghafla hivyo? Unajua nilipokuwa nakaa mwenyewe hapa nilikuwa mpweke sana. Nifue nguo, nipike. Saa zingine nilikuwa siogi, maana nilikuwa nachoka sana. Lakini naona sasa Mungu ameamua kunitunuku wewe. Tutakuwa wote hapa, nitaenjoy kuwa na wewe. Kweli? Baby, mbona ghafla hivyo? Sio mimi. Ni moyo. Nimekuchagua wewe. Uwe mwenzangu wa ubavu wa kushoto. Wewe mwenyewe unaelewa jinsi ninavyokupenda. Ndio maana sitaki nisubiri. Nisije nikakupoteza. Waswahili wanasema unaposubiri hivi wenzako wanakula na chumvi. Sasa nataka mimi ndio niwe na chumvi. Kwa hiyo watu usijali, kuwa na amani. Sasa baby. Mimi niko tayari. Ila naomba tuwe mwaminifu. Tusije tukaishia kati, tumalizie safari yetu. Sawa? Kuhusu usijali. Hatua kwa hatua. Kwa nikuletee juisi au maji? Ni chochote tu. Au kaoge kwanza. Sawa. Kaoge afu nipikie. Sawa. Sawa. Basi ndio chumbani. Mzuri mashallah na nimemkubali mimi mimi nimempa figo na wangu moyo kwenye kigiza cha usiku yanienda na Kaka, yaani imekuwa kama bahati nzuri kukukuta hapa au kuonana na wewe. Kivipi? Unajua wewe umekuwa kama ndugu yetu. Maana umekuwa marafiki na kaka, urafiki wa muda mrefu. Kaka bwana anataka kuoa.
Sijui unajua hizo habari? Juzi kati nilikutana naye kama siku 2 hivi zimepita. Akawa amenielekeza bana amepata mwanamke. Akakwambia? Aliniambia na anataka kutoka pale nyumbani kwenu aende akajitegemee. Sasa mimi sijamjua yule mwanamke. Yule Nyasa, yule mfupi wa hapa, kama unamjua. Huyo ndo anataka muoe. Hebu subiri. Unataka kumaanisha Nyasa ninayemjua mimi? Nyasa huyu binti huyu mfupi huyu hapa mtaani. Huyo. Sasa mtu. Hebu ache hivyo vitu. Sawa. Mimi Mtunza namjua vitu vyake. Unaponiambia kwamba nataka kumuoa Nyasa ni kitu ambacho hakinikai akilini. Hebu unajua Mtunza na vitu vyake. Sasa unaponiambia kwamba nataka kumuoa Nyasa, hamna sistangu, utakuwa umechanganya mafaili. Umeshangaa? Haiwezekani. Nimemshauri kakangu, nimeongea naye, nimemfuata mpaka huyo binti kwao kumkanya. Nisikilize sister. Au atakuwa amelogwa kwa sababu sister mtu mimi naona unanichanganya. Unanichanganya kabisa. Kwa sababu Mtunza amuoe Nyasa. Hapana, hii imekuwa surprise sana. Sikutegemea hizi habari. Mwenzio ndo kadata hivyo, sijui kalogwa, sijui kafanywa limbwata huko, mimi sielewi. Kakao kachanganikiwa na huyo Nyasa wa watu, kachanganikiwa, hajui la hili asikii la mkuu. Naomba nisikilize, sawa? Mimi yule pale ni kama ndugu yangu. Kwa sababu tumeshirikishana vitu vingi. Kwa hiyo hata kama ushauri nikimshauri, mimi naamini anaweza akanielewa. Kwa hiyo tufanye kitu kimoja. Kuna sehemu mimi naelekea sasa hivi. By jioni nitakuwa nimesharudi. Nitakaa naye, nitamkalisha chini na tutazungumza. Hawezi akamuoa mwanamke kama yule. Yaani hapa inafaa kwanza ukae naye. Umwambie yule sio mwanamke sahihi kwake. Maana wewe ni rafiki yako, labda atakusikiliza. Mimi nimeongea naye mpaka mate amenikaukia mdomoni. Kwa hiyo naomba tu kakaangu, mtafute kakaangu uongee naye. Jamani, hata jamii sisi itachukuliaje? Nimekuelewa. Basi poa, wewe uwe na siku njema. Wanasema mimi nitakaporudi tu kila kitu kitakuwa sawa. Utakawa kituko kama kile. Utakuwa umefanya mchao yule. Utakuwa umefanya jambo la maana. Bye. Damira. Ambe kaka. Leo nimeona nikukutanishe na wifi yako. Anaitwa Nyasa. Mpenzi. Huyu ni dadangu anaitwa Mira. Damira, kama nilivyokuambia, nampenda sana mpenzi wangu. Nampenda sana Nyasa wangu. Hivyo naomba umheshimu. Jinsi ninavyompenda mimi, naomba nawe umpende hivyo hivyo. Umesikia dadangu? Haki ya Mungu kaka. Yaani hapa. Mpenzi. Hapa ndo nyumbani. Jisikie amani kabisa. Muda wote unaotaka kufika, wewe njoo. Umeelewa mpenzi? Haya, Damira, ngoja nimuoneshe bustani kwa mara moja. Tu mwenyewe tangu nikutane naye, hizo nguo hizo ndo mtoko. Akili ni janga limekuja kwenye familia. Ikono na salenda, nimeisha mimi, nimeisha. Mwanangu hapa nyumba inauzwa hii hapa. Inauzwa? Milioni 1 kama na point hivi. Ila hili si bado boma hili, bado haijakamilika yote. Mbona iko nyumba kabisa hii? Nyumba kali hiyo. Milioni 1 na sehemu, ila kiwanja kiko majarubani sana. Kuna deki na mimi ngoja uje nipelekee kwa sasa. Una hela? Mpunga mchawi noti, mimi dalali. Itapatikana tu babu. Ya maji? Itapatikana tu. Ipo. Uhakika? Uhakika. Mimi ya maji tu mwanangu, si unaelewa? Sitaonekana ni kijijini. Oya. Cheki huyu mwanangu. Mke nini? Wife. Mbona mfupi sana mwanangu? Umekosa wanawake wote duniani mwanangu, kaona udondoke pale? Mfupi kama weekend mwanangu. Mbona mdogo sana huyu, au darasa la 7? Au tukupeleke miaka 30 jela, au si shule huyu? Demu mwenyewe ana muonekano, ana shepu, ana nini. Sasa hivi mjini shepu mdogo yangu. Mapenzi sio hisia, utateseka na hisia zako. Mapenzi sio hisia. Mapenzi shepu, sura, muonekano. Kwa uzuri wako sijaona mimi
kama wewe hapa duniani. My love, so kwamba nakusifia. Wazazi wako wananiongea sana, hawanipendi. Nilikueleza swala la wazazi, achana nalo. Anayekupenda ni mimi na sio wazazi wangu. Nielewe basi mpenzi. Nakupenda sana, nakuhitaji sana. Natamani wewe uwe ndio mama wa wanangu. Please usifanye hivyo. Basi sawa mpenzi wangu, lakini wazazi wako, dada yako hawanielewi. Yaani naomba tu bora tu tuachane. Sasa tutaachana kwa sababu ya watu kweli? Haya, tukiachana mimi na wewe, kwenye maisha yako utaolewa? Nitaolewa. Sasa ukiolewa hutasemwa? Nitasemwa, lakini ya kwako ni too much jamani, nimechoka. Kwa hiyo akija mwingine inakuwa ni rahisi. Basi labda unipendi. Hebu nakuomba usisikilize watu mpenzi wangu. Watu wanamsema yeyote yule. Sijui kama unanielewa. Hata uwe mkamilifu kiasi gani, watu watakusema tu. Kikubwa ni mimi na wewe. Kikubwa ni malengo yetu kutimia. Uruhusu moyo wako uwe na mimi pekee. Sijui kama unanielewa mpenzi. Nakupenda mno. Hakuna mwanamke yoyote ambaye anaweza kaingia ndani ya moyo wangu pasipo wewe tu. Nakupenda na kuhitaji. Basi mimi nakupa tu nafasi ya mwisho. Nimekuelewa mpenzi wangu. Nitapambana kwenye hili. Lakini nikuombe tu, watu wasije wakaribu penzi letu. Wewe ni nuru ya maisha yangu. Wewe ni mwangaza wa maisha yangu. Please naomba usinifanyie hivyo. Nakupenda mno Nyasa. Na kwa uzuri wako sijaona mimi kama wewe hapa duniani. My love, so kwamba nakusifia. Naongea Shoga, nimepata baby. Acha basi usiniambie. Shoga yangu ana vile rasta hivi. Tena si unajua rasta mimi ndo mambo yangu. Shoga yangu mbona kama vile na bahati? Maki wengine tuna mikosi kila kukicha tunachika. Shoga yangu ndo hivyo. Na kaniambia kwao ni nje, shoga yangu si Tanzania. Una bahati jamani. Kwamba bwana anataka kukuoa. Anataka kunioa mwaya. Mbona kama hizo mbele uko nazibeza? Ndio hivyo shoga yangu, na bora nimekutana na wewe tuanze mkumo si mkupi. Kushani za vijola si vitu gani niachie mimi. Usijali. Hayo bwana mwenye yupi? Maana na moyo unanipita. Unaona sasa unadudia kwenye utosi. Acha. Mama. Shoga yangu. Cheki kitu hicho. Wewe msubiri kwanza. Hebu. Wewe. Ndo huyo. Wewe si Kikoti. Basi sawa mpenzi wangu. Nimekuelewa. Kweli umenielewa? Kweli. Wahenga wanakuambia kwamba ganda la mua la jana chungu kaona kivuno. Ni wivu wa watu tu. Kweli. Kweli mpenzi wangu. Basi sawa mpenzi wangu. Wewe ni mwanamke mrembo sana. Ni mwanamke mzuri sana. Hakuna mwanaume ambaye hataki kuwa na wewe. Achana na watu. Umenielewa? Sawa. Haya mpenzi wangu, hebu tabasamu basi ndio kwa furaha. Mimi napenda ukiwa na furaha. Pendi kuona hivyo. Usijali kwa hilo mpenzi. Haya sawa, vipi kuhusu ile swala letu? Liko vizuri, nafanyia kazi na yaani ndio hivyo. Eti. Kweli. Mimi sipendi uniangushe. So unajua hivyo ndio nao. Najua. Hii miezi tuliyopangiana hii ikifika jambo letu litimie. Usiwaze penzi. Haya, asante kwa kusikia hivyo. Sawa. Haya mpenzi. Ndio Kikoti. Kikoti. Jamani. Kikoti kafika na kwako. Shoga, Kikoti, kwani unamjua huyu? Kikoti huyu naijua mimi. Huyu Kikoti, huyu ulomuona mpenzi wangu. Kikoti alikuwa ni bwanangu mimi. Tena alikuwa ni bwanangu mimi. Kurushana, kubinwana, kugeuzana, kufanyaje Kikoti vyote tumefanya. Yote 9-10. Hizo ahadi za kupelekana nyumbani, za kuoana, za kufanya nini, sio za kwenda vacation. Yote Kikoti kaniambia. Lakini pigo alilokuja kunipiga Kikoti kaniambukiza ukimwi. Shoga, kumbe umeasilika? Ndio. Kama sijui unamwamini Kikoti si vitu gani gani. Cha kwanza sikizeni nikusaidie shoga yangu. Kama unampenda Kikoti, nendeni mkapime. Kwanza pole mama.
Afu unajua Mungu jamani, mwacheni aipe Mungu. Nisingekutana na wao hizo habari ningeziingia wapi? Shoga yangu ndo mkapo. Nashukuru sana mwako kunijulisha. Ila huyu mbwa huyu labda nisikutane naye. Mfate kwake. Hanaga kazi yote zaidi ya kulala kwenye yale makochi tu basi. Nitamtokezea shoga yangu. Haya baya. Poa. Nimeisha mimi, nimeisha. Nimeisha mimi, nimeisha. Jambo, kuna kitu hakipo sawa. Kwa nini tena? Unajua bana, wahenga kukosea kusema kwamba kuwa uyaone. Huo msemo una maana kubwa sana. Na mimi mwanzo nilipokuwa mdogo nilikuwa nikiamini huo msemo kwamba unamaanisha kuwa uyaone, huenda pengine akawa ni magorofa. Lakini kumbe ni maisha. Ndio. Wahenga hawajawahi kukosea. Kaka, unaelekea kwenye mafumbo. Hebu nieleweshe nini tena? Ndugu yangu, unakoelekea unapotea. Kwa chaguo ambalo umelichagua wewe, mimi naamini sio sahihi. Hebu ndugu yangu, fanya ubadilike. Fanya ubadilishe hilo chaguo. Yule mwanamke hakufai. Hivi kweli nafikia hatua unakioki mwanamke kifupi kama kile? Sijui ni kichawi kilidondoshwa na ungo. Sijui yani, brother, nashindwa kukuweka kwenye kundi gani? Hivi umechanganyikiwa? Ndugu yangu, hizi ni dharau. Ni dharau kabisa. Hivi binadamu nyewe mnakuaje? Unajua mwanzo nilivyokuletea habari nafahamu kabisa wewe ni rafiki yangu kipenzi. Ni mtu ambaye hauwezi ukanisaliti. Brother, hebu badilika, maisha yako hivi. Uwezo kama mwanamke kama yule nyasa, mwanamke mfupi si mchawi I say. Kaka, usimuite mfupi na usimuite mchawi. Kaka, umepotea. Yule ni mwanamke ambaye nampenda. Hebu nielewe, ni mwanamke ambaye nampenda. Ni mwanamke ambaye yupo kwenye moyo wangu. Kaka, mimi kwenye vitu vyako nishawahi kuingilizia nikasema kwamba TV hebu fanye hiki usifanye hiki. Nishawahi kufanya hivyo kaka? Mimi na wewe tumetoka mbali. Urafiki wetu sasa umeshakuwa ni zaidi. Yaani sasa ni kama ndugu. Hata kama yule ni mtu ambaye namuelewa sana, nampenda. Binadamu nakuaje? Mbona mwanzo nilikuwa nakuheshimu tu mpaka nakuletea taarifa hizi. Nachukulia wewe ni ndugu yangu, utakuwa kwenye upande wangu. Na wewe umeanza kuungana na hao wapumbavu tena. Kweli? Kaka, mpaka inafikia hatua dada yako ananiita mimi, ananiambia nije nikwambie. Maana yake ameshindwa kuongea na wewe, umeshindwa kumsikiliza hata dada yako. Unakubali kuleta kituko, unakubali kuleta lawama, kuidhalilisha familia yenu mtunza. Hebu nielewe basi. Unakoelekea tutakuja kugombana. Vizuri kama unaona ninakufuatilia. Lakini ukweli lazima niseme, ndugu yangu, unapotea. Uwezo ukaleta mchawi, uwezo ukaleta nuksi kwenye familia yako. Unajiangamiza mwenyewe kwa kukosa maarifa ndugu yangu, unapotea. Na ipo siku utanikumbuka. Walimwengu watakuombea mabaya, imani yako mkabidhi Mungu Baba. Unajua nini mpenzi wangu? Walisemaga dunia na mapambo yake. Ukiacha majumba, pesa na magari, ni wanawake. Nimezunguka sana, hatimaye nimefika kwako. Niwe tu mkweli, siwezi ficha nimeshanasa. Nachokifikiria hapa sasa hivi ni kufunga tu ndoa, tena ya mahakamani. Na kitakacho tutenganisha ni kifo tu. Lakini binadamu tu wa kawaida never. Nakupenda. Wewe ndio mwanamke wa ndoto yangu. Kabisa. Majivunia kuwa na wewe. Serious, nachokiongea namaanisha. Niko tayari kwa chochote. Ila tu kacheki afya kwanza. Naomba nikuulize kitu kimoja mpenzi wangu. Kwani huniamini? Nakuamini. Sasa Mai, utawezaje kupima ugonjwa ambao hauna? Ni jambo la msingi, yani afya ndio kila kitu baby. Sawa. Nikuambia wasiwasi. Kuhusu hospitali. Muda ukifika tutaenda kupima. Na mambo mazuri yatakuja. Hautakuja kujuta kunichagua. Nitashukuru sana.
Japo Waswahili wanasema kinywa cha malaya wala hivyo na kile kwanza. Yaani unawezaje kuingia kwenye mlango wa mtu asina taarifa? Chooni hivi unamwelewa kweli? Kwa hiyo muona kwangu haitoshi, ukaona mpaka umuone rafiki yangu. Usiwe mpuzi wa watu mwa. Sasa kwa mimi humu ndani tugawe misaada na wala hatuna shida na mdada wa kazi. Mambo utoke kwangu. Kwa kuniona mimi leo kiniangalia mimi jumba ka chini. Nina haja kwa kufikiri. Usinisababishie matatizo. Sio matatizo. Naomba utoke kwangu. Sikia nikwambie shoga yangu. Umeona huyu? Ndio sababu ya mimi mpaka leo natumia vidonge. Kaa kimya pambao. Ondoka kwangu. Ondoka kwangu. Unanipiga. Toka. Nikwambie. Toka. Mwasilika shoga yangu, mwasilika. Toka. Kwanza kisha nivuruga. Kwani wewe unafahamiana? Na kwa uzuri wako sijaona mimi kama wewe hapa duniani. My love, so kwamba nakusifia, naongea ukweli uhalisia, hadi nasahau shida na majungu kwa hayo yako mautundu. Baby, penzi kizunguzungu, nikiwa na njaa nilishanyonya chungu kwenye